By the way, yesterday at night, na hata hivyo jana usiku, he showed me a place where I am going. Mahali ambapo ninaenda, and this cloud comes and visits. Na hili wingu linakuja na kutembelea. The cloud, and he comes down near the soil and he moves like this near the ground. Wingu linashuka chini na nasonga karibu na ardhi chini hivi hivi linasonga. I know that I gave the prophecy of the visitation that is coming to Menengai. Najua nilitoa unabii wa mtembeleo ambao unakuja Menengai. So I don't know whether this is the same Menengai or another location, right? Sasa sijui kama hiyo ni hiyo Menengai ama ni mahali pengine. But the cloud of God will come down and move close to the soil like this in the meeting. Lakini wingu la Bwana litashuka chini na lisonge karibu na ardhi namna hii katika mkutano.